kwa barabara kwa toka hapo. I'm going to go to school. First, kama umekuja hapa, you must sanitize your hand. Lazima utumie dawa kupanguza mkono kwa sababu sijui pale umetoka. Then you keep social distance. Keep social distance 1 meter and a half, if possible. Then speak in low tone. Usikuwa unaongea ngea hapa pole pole. Unaongea mingi kama ndege sijui imekula mahindi ya mtu kwa shamba huko. Then no coughing, usiku na kwa hapa, hata kama umekuja hivyo. Weka elbow yako na uko vizuri kama na night person. Then no touching anything, usiku unashikashika vitu za watu siji hata unashikashika uta nini utakufa bure. No long discussion, uko unaongea hapa pere unaongea mingi hapa. Then after that you pray for the country, lazima unyenyekee. Uombe Mungu hii ugonjwa mbaya itoke iende tufanye vitu tunafanya. Sasa imetuweka ngumu sana. Imetuweka ngumu hata lazima umeongea hapo unasikia una nini hizi vitu na unafanya hizi vitu nimesema kama utaki kwa sababu ni wewe uko busy na yule. Hey, karibu ingia. Hii ugonjwa itaisha lini jamani? Mambo ya corona hii imeleta vitu zimeenda hata ifai. Hey, ingia. Hey, habari yako? Hey. Yes, what? Dine tonga jiwa golmando. In fact, we must follow the order from above. Hey, 1 centimeter away. 1 meter. 1 meter, sorry. Okay, then proceed. Hey, to tajiri mwenyewe. Ndio mimi. Yani hii kiti mwafinya mpaka matajiri siku hizi wanapatikana kwa geto. Sisi wenyewe sinaona tu vile kolora iko. Sai ungekuwa unaniambia mara ni kujeka, mara naenda Rwanda, mara Germany, mpaka koti imeanza kuchapa bwana yenyewe hii corona hii. Hii corona walai. Corona ni ya matajiri. Wodu makiki wachi, gino keta mate. Tia dun adino nyakauma. Corona bana makatasani bana. Oketa job bana ma programs moke anongo makone go ben mane ani UK sani bana. Tokoro kata koma tanga luka de ye bwana. Sani kata pes maska onge gine noka. Akwa ni rakima. Kikwanyo gimori wangu yoka iri emiru wako kodi umi. Akwanye yoka anye. Magi mikwanyo, okikwanye. Rolling. Hey, yedu umbe jebwana. Anto kaluoro gangando, kati yungi pesa hao. But this is something very true. Inu waga suit. But what you must know that you must respect me. Nyaki luora. That a disgrace to luone sona. Ahana. We are people who went through school. But not school that went through us. We went through schools. We passed syllabus. Hey, bana, no, bana. Let me wear my mask because I don't. Kata muya miyue yoka trust. Kakura sudi yoka trust. Tinde suit lockre. Hey, iwi njo. Ngato kata konge pesri meme luor makore. To yakure. Kora kwa nye na. Ate oma nature walk. Nature walking. Ini bana sani bana beteon bana betek bana. Alafu unajua bado niko na ile shida bwana sijapata hata bibi bwana. Sasa kukaa kwa nyumba na nyumba yangu sasa hii sina hata radio. Sasa bwana ni boring, so nimeamua nitembee.
Kwani hata watajiri watakujanga huku kwa mchochoro? Sasa kubwa shida wewe ndio uleta mwenyewe. Sasa before kubwa you must get this route. Lazima ufuate hizi sheria ambazo nimetengeneza hapa. Before to continue. Sawa. Ya kwanza kabla hujaendelea na hiyo rules. So unanijua vizuri. Nimekujua. Sasa wewe na mimi nani anafaa ape mwingine rules? Ni mimi kwa sababu umekuja hapo umenipata kama tujaenda mbali sawa. Lazima usanitize your hand. Must sanitize your hand. Toa hizo balloon tafadhali tuweke. Ninafuta utangulie kwanza tunijue hii ni. Haina shida hii. Nani ja machilova. Ni sawa. Ni tole tu hizi ni rules ambaye kila mtu si atiwe peke yao. Unakuja unafaa. Nimekusikia acha kuongea sana. Sawa. Then unitole hizo gloves, hizo nini balloon nikuweke sanitizer. Maybe huko kuna corona huko. Sanitize your hand. Yani mogo ni manipuki wongo. Apuko mogo. Joshua ile wachoka. Maji kisa mwagika isoleki tena. Aichoteki. Aichoteki, aisoleki. Okay, ito wongo. Dak. Eh? Niko picha isa ero. Yaka chi mdoso. Monka no era. Obedo nadi. Teach dog nisan wang. Teach dog nisan wang. Koro teach manager mwamoro mawonde nige peso keta na rich ne udita. Ngacha neonge pesa. Dero neno kanu boy moro ma handsome home and away.